maandamano ambayo yameanza tena, ikisemekana ni maandamano ya amani, lakini si maandamano ya amani. Tumekuja kuomba sisi wana Kenya tuambiane ukweli, hii maandamano si ya amani, kwa sababu kuna watu wanafunga barabara, wanawasha matiles, barabara inaharibika. Na hii barabara tulikopa pesa trillions, almost 6 or 7, na hizo mabarabara zinaharibika. Na pia kuna watu wanarusha mawe, barabara zinafungwa na mawe, kuna nyumba ambazo zimechomwa kama ile pale Kitengela, ofisi ya DC ama county commissioner. Na kuna watu pia wamevujiwa mabiashara zao, kuna wengine pia wamenyang'anywa, labda wakitembea wakikutana na wale waandamanaji, mtu anaporwa pesa zake ama wallet. Kwa hivyo si maandamano ya amani, na tungeomba ambao wanapanga maandamano kila wakati wazingatie hiyo article 37, wakuwe unarmed, wakuwe peaceful. Kuna kitu pia ingine tumeona ambayo inaweza adhiri hiyo maandamano, then watu kuwa ni wengi, kwa sababu labda watu watoshea kwa ile barabara. Kwa hivyo haitakuwa na amani, kwa sababu ukiita watu bila kuweka limit, kuwaita wakuje wa protest ama wa demonstrate, tungependa pia bunge iangalie sheria kama hiyo, kama kwamba unaweza kuita watu Kenya mzima, kujeni tuandamane. Kuna lazima kuwe na limit, ili mahali watu wanapitia kuwe watu wanaweza toshea bila kuaffect ambao hawaandamani. Hiyo tunaona ni hiyo ndio vile 2007 ilianza, hiyo polepole hivyo polepole ikakuwa inaendelea kuenea, kwa sababu ule mwenye labda nyumba yake itavunjwa duka, kesho yake anaweza fikiria, wacha kesho ni jidefend, nichukue panga. Ile ule mwenye mwingine pia yake haijavunjwa, ataanza kudefend, na sasa unaona itaanza kutambaa, ikue ni maandamano ambayo inakuja kuzusha vita. Pia kupiga agencies zetu ambazo zimewekwa za kiserikali, polisi na wengine, hao ni ishara kwamba Kenya ni dhabiti, kwa sababu hata wakati wa kulikuwa na COVID-19, kuna watu ambao tuliona ni muhimu sana walibaki kazini, askari, madaktari na hao askari wakawa ni muhimu sana. Wakati kunatokea vita pia ama maandamano, askari ni muhimu, na si vizuri tusikie kuna askari ambao wanaumia, na baadaye wakiumia tunasema wametumia nguvu zaidi, kwa sababu saa zingine tumewasukuma sana, tumeingia kwa police station, nazo nguvu kama hizo wanatumia labda wakidefend wale watu wanavujiwa duka, ama wale ambao wameamua kuingia kwa police station, ama kubomoa barabara ama kuchoma barabara. Kwa hivyo ni vizuri hata wakati tuna criticize serikali ama agencies, pia tukue fair. Hii inaongea kuhusu human rights na media nyinyi, kwa sababu tumeona serikali ikiingiliwa sana unfairly. Kwa sababu if you have to criticize, let us balance, let us be fair. Kwa sababu pia waandamanaji walileta vyombo ambavyo vilionekana zina hata mawe, pia ni mbaya wasione mawe, askari akigongwa na mawe ataumia. Kwa hivyo tuweze kubalance, when we are doing a demonstration we limit the number and the things we are carrying, tuwe unarmed and tufuate sheria. Kwa kweli mimi nikiwa kiongozi wa kanisa, mambo kama haya ilikuwa ya juzi, ya kwamba tunaandamana maandamano ambayo watu wamepigwa risasi kwa sababu ya ile vitendo vibaya vile wanapiga askari na mawe. Tukiomba sana kuwe na mashauriano kati ya serikali na upinzani, maana hiyo mashauriano inaweza leta amani. Kwa Mungu wanasema wawili watatu wakiungana pamoja waongee jambo, jambo hilo Mungu hata akiwa mbinguni anasikia. Lakini mambo ya kupigana njiani, kuharibu mali ya watu, kutukana na kupiga watu na mawe, hiyo haiwezi kulete mambo mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema
watu lazima washauriane wakifanyana mabaya. Kama mtu alishindwa, alishindwa, akubali alishindwa, naye mwenye kuongoza aongoze na hekima kutoka kwa Mungu. Asiongoze na kifua ama jambo lingine. Tunangebeda hata upizani naye asitumie kifua. Wakae chini washauriane pamoja na nchi za ngambo. Kuna washauri wengi ambao watu kama meditator wengi ambao wataweza kurudisha nchi yetu iwe na amani. Maana tukiwa na amani kila jambo itakuwa mzuri. Hata mambo ya unga, mambo ya shinda yote itakusha ikukiwa na amani. Lakini kukiwa na vita kama hayo, maana hata mtu akipiga mtu mawe hapati pakiti ya unga. Mtu anaye serikali naye kijiji wakibua kuua watu, hakuna kitu tutapata. Kwa hivyo ni mzuri wakae chini washauriane ili amani yetu ikuweko. Isiwe kama ile 208 na 207. Kulikuwa na mambo mengi, watu walikufa, wakaribu mali nyingi, na paka wale hata sisi hatujakaa vizuri. Bwana, sisi kama integrated persons ambao wamekuwa initiative, ambao tumekuwa tumegojea tulipo na, au tuwahudumie na serikali, hatujakaa na makao mazuri. Tulikuwa integrated, tumetumwa kwa watu kuomba usingizi na pale ya kukaa. Paka wale hatujapata, lakini tunaomba Mungu serikali isusikie, na serikali zimame iwima, itengeneza nchi yetu iwe nchi ya amani, na watu ya upinzani wawe watu wa amani, waongee pamoja. Bwana, tuna bunge na tuna senate ambaye kunaweza kushauriana kila jambo. Tuna koti kuu, tuna sheria ziko kama hiyo kitengo za 37 kiko ya kuonyesha vile watu wanatakiwa. Maana hata serikali iko na nguvu na iko na kitengo ya kusema ya kwamba katika katiba isimamie raia na mali yao. Na upinzani kwa kuandamana iko, lakini kuandamana ile tunaona Kenya sio kama ile tunaona nchi za ngambo. Nchi za ngambo hatusikii nyumba inapigwa, hatujasikia gari imechomwa, hatujasikia mambo mengine ya kuharibu hata nyumba ya watu ama biashara ya watu. Tunaona hawa watu wanafanya nini mzuri na wanaongea na wakubwa yao na wote wanakuwa mzuri. Ningeomba tu serikali yetu kwa najili na upendo wa Mungu, wawe wasikie, wajirudishe chini wote, Raila arudi chini, Ruto arudi chini, washauriane nchi yetu iwe na amani. Na ningeomba zaidi na wakumbuke watu hawa ambaye ni hawa integrated IDPs initiative, ya kwamba hawajapewa chochote na wanataka kurudishwa kwao, na wapewe vitu yao na mashamba yao warudishiwe, ndio tuweze kukaa nchi yetu kwa amani. Na amani ikiwako, nchi yote itakuwa mzuri, uongozi utakuwa mzuri, upinzani utakuwa mzuri, maana naye serikali lazima ikosolewe ndio ifanye kazi vizuri. Asante. Majina yangu naitwa Pastor John Maina kutoka Barigo. Kwa majina naitwa David Maina Waweru kutoka kutoka kwa Ibatek. Mimi ni mmoja wa wale waliadhirika mwaka 2007 hadi mwaka 2008. Kusema kweli, ile kitu tungeomba serikali, tunataka serikali ikae chini na upande wa upinzani ili kusudi watupatie suluhisho ambayo itadumu katika nchi ya Kenya, kwa sababu tunajua chuki chuki huleta mambo ya vifo, huleta mambo ya kila kabila kuzozana kila wakati. Lakini amani huleta mambo ya watu kuishi katika manyumba yao bila maneno mingi, bila nini. Nikikumbuka hapo nyuma, wakati tulikuwa tunaadhirika, watu wengi walipotesha maisha, wengi tulikuwa tunawatoa hata mishale kwenye koo zao, wengi tulikuwa tunawatibu hata hatujui kutibu ni nini. Leo hii tunaona ile mambo Azimio wanasema wanataka kuelewana na serikali, ni ile tu mambo ilikuwa inatendeka tangu awali, na hadi leo mpaka wale wanataka kusema, wanataka kuongea, hatujui wanataka kusema. Ile kitu tungeomba tu upande wa Azimio na upande wa serikali, waandike maneno yao ya utaratibu, waekelee kwa meza, watafiti wakuje, watafiti waseme haya mambo inastahili kuongelewa, haya hayastahili kuongelewa, kwa sababu sisi watu ya chini, hasa upande wa Rift Valley, sisi ndio huwa tunaumia zaidi, sisi huwa ndio tunakuwa nyasi. Na wale watu wakienda pale Nairobi wanakaa maisha yao na wanaendelea na maisha yao sawa sawa. Kwa hivyo tungeomba serikali ikubali iongee na kiongozi wa upinzani ili waweze kumaliza suluhisho ya Kenya, na hatutaki maandamano katika nchi ya Kenya. Kama ni upande ya maandamano, Raila aandike amendment yake ya kusema ameondoa mambo ya maandamano katika dunia hii ya Kenya, ili waweze kuongea na kiongozi wetu wa rais ambaye ni Samuel Ruto, kwa sababu hiyo ndio tunajua ni kiongozi na alichaguliwa na wengi, na tunaamini serikali yake itasimama na Raila akubali huyo ni kiongozi wake. Bila kupoteza wakati, tunaomba tu wakifanya hivyo, dunia itakuwa sawa sawa na unga itarudi chini.